Kwa majina ya Kidero Jasuba, ndio mtetezi wa Suba. Mimi nataka kuongea hii swala ya makarao. Mimi nataka niambie majamaa. Najua kuna wengi watu wenye wamesimama hapo wajaishi kwa na karao. Bwana karao akikushika na kuwekea makosa yenye si yako. Sasa mimi nataka niambie huyu jamaa anaitwa Ian. Mimi niko nyuma yako kabisa. Kwa sababu unapata karao anakuwekea makosa yenye si yako. Karao hata kama amekushika kama una ID. Anaenda na kuwekea bangi kwa mfuko. Unaenda huko kutoa pesa mingi. Sasa mimi nataka niambie makarao. Hata nyinyi mmepata kiboko yenu. Na mimi nataka niambie wa Kenya. Huyo Ian akona udamu ya ujaluo ama ya uluya. Ule si Kikuyu original. Mama yake anajua huyo jamaa alizaliwa wapi. Kwa sababu Kikuyu hizi piga karao hivyo. Ule ni mjaluo ama mluya. Sasa mimi nataka niambie William Samuel Ruto. Vijana kama Ian wao tunavua waweke kwa nini? Wakwe maskari ama akweke EDF. Kwa sababu wa maskari umeandika hata wakuli. Askari analipwa 15,000. Yo 15,000 anakatwa sijui NHIF, NSSF. Askari ana kitu. Unapata askari ako kwa jela, huo askari bado anakula ile chakula ya nini? Ya wafungwa. Askari wa maskari wana kitu. Kwanza maskari wa jela anang'ang'ana na watu wamefungwa chakula. Ndio kwa sababu wana nguvu. Na bado mujapigwa. Na mimi nataka kukuambia masansi wenye wako hapa. Kama uko hapa nyuma, mutapigwa. Saini wakati yenye kupigwa. Kwa sababu nyinyi, kazi yenu kuchukua mtu wana pesa, bado unataka kumushika, unataka kumpeleka ndani, unataka kumunyanyaze. Bwana hata mimi askari ukinikujia kwanza wa blue. Bwana mimi huwezi nishika. Bwana tutapigana my friend. Kwanza nikikumbuka venye mlinipiga kiuno. Hadi kiuno wangu hainanga nguvu. Bwana mimi ndio atandika my friend, siwezi kudanganya. Maybe bwana weka bunduki chini tu tupigane mkono kwa mkono. Bwana askari wa blue hizi nipiga. Na mimi nataka niambie. Huyo kijana nataka justice. Kwa sababu ingekuwa huyo askari ndiye amepiga huyo kijana. Huyo askari sasa angekuwa amepatiwa nini transform apelekwa kwa mali pengine. Sasa huyo kijana Ian pia anafaa patiwe justice venye maskari mko na justice. Huyo Ian pia anataka justice kwa sababu pia ni binadamu. Wakati nyinyi mnatupiga mnasikia utamu. Na wakati mnapigwa nyinyi mnasikia uchungu. Sasa pia wewe askari mwenye ulipigwa sikia uchungu wewe mnasikia mkitupiga. Nikiangalia mambo ya Eric Omondi. Bwana mimi nataka niambie waje mwanakuja hapa wanasema sijui Eric Omondi anatafuta PR. Bwana acha turudi tu nyuma. Wakati mvua imenyesha hapa Eric Omondi ndiye amesaidia watu. Wao watu wenye wanaitwa sijui akina nani, wao akina sijui mnaitwa huyu namalizia tulia tu. Sasa wakina Salasia walikuwa wapi? Wakina nani huyu wa Langata anaitwa nani? Jalanga alikuwa wapi? Yeye kazi yake ni kutembeza kitambi. Nataka niambie Eric Omondi, shikilia pale uko hapo. Mwenye anasema ati Eric Omondi anatafuta PR ama anatafuta maarufu. Wewe pia enda uchukua baba na watoto, uende pale KCC ama karibu na State House. Ufanye hiyo maandamano. Wewe unaongea hapa na hata pesa ya kukula peke yake madondo huwezi nunua. Eric Omondi yako na ploti. Eric Omondi yako na gari. Eric anaweza kununulia gari. Wewe mwenyewe tu una baisikeli. Wewe unakuja unasema hapa Eric Omondi anatafuta PR. My friend, tuache kudanganyana. Bwana Eric Omondi ni kijana wetu kama mjaluo. Tunafaa tu support Eric Omondi. Kwa sababu Eric Omondi ndio kijana mwenye anaweza saidia wa Kenya. Wao viongozi wote umeona ndindi jora anasema aongeze tu mshahara. Wao ndio viongozi mnasema wanataka kuwata sijui kingpin. Bwana nataka niulize swali. Kuna watu wanaitwa wangu hapa sijui wenye wako na pesa. Nini wamesaidia nao watu? Eric Omondi kijana tu mmoja unda ametembea hii Nairobi mzima. Akisaidia watu. Alafu mnakuja mnapiga hapa at Eric Omondi. Bwana wewe mjukuu uko na pesa ngapi tu? Toa pesa yako. Eric Omondi atoe pesa yake. Tuone uko na pesa ngapi. Bwana tuachane na mambo ya nini? Mwenzako akiinuka, wachana mwenzako pia inuke. Wewe pia
tafuta pesa uinuke. Yeah. Bwana tu support Eric Omondi kwa sababu Eric Omondi. Wewe bwana nyinyi kama mmepatiwa pesa mkunye msaidie Jalango. Jalango hakuna kitu amefanya. Unajua nyinyi hata mjui Lang'ata. Mimi natoka side za mwajui Lang'ata. Hakuna kitu ya Jalango amefanya Lang'ata. Hakuna kitu ya Jalango amefanya Lang'ata. Jalango huyu. Jalango hakuna kitu amefanyia watu. Mimi nataka niambie Jalango hata ukuje na chama gani utaingia Lang'ata. Unajua nyinyi mjui kisaidi zani za Lang'ata kwa sababu naongea mambo ya Jalango. Mimi nisha naenda Lang'ata kila Saturday. Najua siasa ya Lang'ata. Mimi napiganga kura huko. Najua siasa ya Lang'ata. Sasa wacha nikuambie kitu moja. Hakuna nani Jalango yeye anasaidia yango watu wenye wamekufa. Tafadhali usaidie mtu mwenye anatembea. Wewe unasaidiaje mtu mwenye amekufa? Saidie mtu mwenye anatembea. Utasaidia maiti. Maiti itasa. Eric oye. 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 Mnatuambia. Nataka niambie vijana, msidanganywe na Jalango. Jalango ni comedy. Alipeleka Lang'ata comedy, hakuna kitu anaweza fanyiwa na hivi. Endo ufanye, endo ufanye mambo ya chachi huko, acha na mambo ya Lang'ata. Eric na vijana zote.